So kuna vile floods zinaleta noma hapa Nairobi, so nikaamua iko nene cha tufike hizi masaa za Sankara tuone ni aje. So vile unacheki jo, nisha set up tayari. Leo ni Friday ama the day na I'm shooting this is on a Friday, so unacheki, so ako ka ring light ka ki social light kako hapa, ndio at least mimi na Ian tuweze kupatana. Cheki hapo, kuna notebooks kadhaa. Kama unashindwa kako kile ni Sankara, uza cheki jo, iko nene. Sankara, Nairobi. So kuna iPad hapo kama kawa. Kuna the infamous computer M3 Pro. Yes, M3 Pro 14 inch. I don't use it for what is it called? Consumption of content. So zi. Alafu vile na check in mesiti mic. Mic pia nimekuja nayo. Because this is the mic I want to communicate with while Ian atakuwa studio, mimi nitakuwa off location. So it's the Neewa. I don't know how I feel about easy mics. Kuna vile zimekuwa zikini stress. So vile unacheki, hii ndio room. So kuna televisheni hapo. I think this is 42 inch. Yeah, inafaa kuwa ni 42 inch. Alafu ya ni bonge la room, bonge la room. Alafu wacha tucheki. Hii ndio area ya Manchester United versus Arsenal. More of Chelsea, Chelsea, Chelsea versus Arsenal. Alafu kama uamini ni Sankara jo, wacha nikuja hapa nifungue. So staki watu wako kwa nini wafikirie na wa record, but unacheki hiyo ndio view. So za chiki pale mbele kuna ni Sky Park. Kuna Sky Park hapo. I think ni za change lens. Wacha nibadilishe lens ni try ku zoom in. Cheki ni Sky Park. Sina check hiyo ni Sky Park hapo. Alafu let's go back to kawaida. So this is it. Alafu pia kuna chumba cha kujisaidia. Usikafikiria tu wasukujaga Sankara wa shonde au shonde tu kama kawaida. Kama raia za kawaida. So nacheki kuna ka bathtub hapo. Mimi sikuwagi mtu wa bathtub lakini jo, sasa hii nashindwa ni gani hizi? Hakuna option nyingine. Mimi ni mtu wa ndoo na maji na sabuni. So kuna hiyo, alafu kuna hapo. Cheki hapo, hii ni place hata shonde na kuonyesha heshima. Niko na jua, lazima kuwe na nini hicho, lazima kuwe na watu wapendi bathtub. Hiyo ni sisi. So kuna bafu ya mwanaume. Hii sasa ndio bafu ya mwanaume. Bafu ya mwanaume imeletwa kwako na iko nini, iko nini? Yes. So kuna hiyo area. So basically ni Sankara, hii ni for the dudes. Na cheki jo, ni mimi jana choma picha hapa na kaki socialite jo, hiyo si poa. Cheki bila lights za iko nini, vile na kwa gari dark skin mbaya. Na melanin waga imeshika kushika. So hii ndio area ya Sankara. Kona shito, kwa nini video imekuwa done and professional hivi? That's the main door, siwezi toka nje, mimi si socialite hivyo. Alafu ni nini tena iko hapa? Jo, kuna mira ingine hapo. Alafu kuna the closet. So kuna the closet. So bado sijanyita hata rada ya kuwakisha ma lights, nijue hizi lights gani za nini ama nini. That's why picha iko dark kiasi, but kwa kweli huku ni Sankara. So hii ni Sankara, tuko tunaionaga tu siku za nani ile bda, siku za Jonjo. So siku za Jonjo tuko tunaona hii, tunaambua ni ya Jonjo. Atiki kuna watu pale chini wanaenjoy swimming pool. Siwezi waonyesha kwa sababu napata raia amekuja na mpango wa kando hapa, alafu ikue nilikuona iko nene, then ikue tena ni story. So iko nene, na usisahau live Friday live.